Na mtazamaji, basi tukiendelea kuangazia hotuba hiyo ya Bwana Rais Dr. William Ruto, basi tuweze kuangalia majukumu ambayo ameweza kupewa Naibu Rais Rigathi Gachagua. Baadhi ya majukumu haya ambayo ameweza kupewa Naibu Rais ni kuwa atakuwa Naibu wa Rais katika utekelezaji wa majukumu ya Rais, kuongoza kamati za baraza la mawaziri, kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya baraza la mawaziri, wizara na idara za serikali, na vile vile kushirikisha mahusiano baina ya kitaifa na zile za kaunti, ikiwemo kuongoza baraza la serikali za viwango hivyo viwili kuhusu bajeti na vile vile uchumi. Vile vile majukumu yake pia ni kushirikiana na tume za kikatiba na afisi huru katika masuala yanayohitaji mwingilio wa serikali ya kitaifa, zikiwemo bajeti, uratibu na utekelezaji wa mapendekezo. Vile vile kushirikisha upangaji na kusimamia utekelezaji wa miradi na mipango inayofadhiliwa na washirika wa kimaendeleo, na vile vile atakuwa akisimamia marekebisho ya sekta ya umma na jukumu lingine lolote ambalo ataweza kupewa na Rais Dr. William Ruto.